Leo kidogo na hii yangu ama iko tu sawa. Iko tu sawa. Bora tu na tutavadia ukambani na mtoto andi. Sasa tusianze kwenda. Bwana tukianza kwenda uje ukambani sasa hapa sasa. Unaanza kuvuruga sasa. Unatimbika? Waambie na wewe ni nani buda? Mimi? Eh. Mimi ni kijana mpole, mimi ni manager au kijana wangu. Wa manager au kiongozi. Okay. Ni manager wangu. Mimi ndo nimemtoa vile mna hata Kiswahili yake yangu ni tofauti na yake juu mimi nanamfunza Kiswahili yake. Yako anasikia ni kama Kiswahili ya kwetu. Na nichongoa wewe ni kama hiyo Kiswahili ya kwetu. Wewe kaze? Kaze? Yes. Uti kaze? Anamekataa. So guys, nilikuwa nafanya hiyo content hapo kwa hapo tunapumzisha Fredo Mondi, nikaona marafiki wangu. Tuko nao huko, tulikuja na mazishi hapa content creators wa kama kwa point of correction. Au kuja na sisi. We came by flight. Sisi tukakuja na means za So zaini tusijiongelelee ni unajiongelelea. Nimesikia. Haya, walikuja na ndege, sisi tulikuja by bus. So you guys you come by the hair, eh? We came by you, air. You came by the hair. We came by air. Kisungu bwana. Ndarudishiwa school fees yangu. Kisungu. Kazi zile hizi. So this is just a few review. Next guys, what are you going to do? I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. So wenzangu after hapo sasa this Komatanga was all over here because my ears not getting it right over here. Mukisi, so guys, so mnakifanya naambia nani huyu sasa, tuko ready. Unaona akona black magic, niko na mbugi yangu hapa yenye Lari anaogopa sana. Tulimzima mule wali wazima, mbona wengine mzima sisi. Keep supporting. Ani mavijana wamekaa kusupporti mtaa. So je, pia kwa uko hii yangu si ya kusupporti, yangu ni kubwa. Wewe jiuze hapa kwangu. Mimi ni kubwa hii. Uko je, iko live. Uko live? Mimi siko live. Yangu inarekodi hata ukiongea mbaya tuna edit tu. Hii yako iko live. Iko live. Nani utaki live by night? Hautaki watu wako live. So guys, hiyo ndio iko. Huyo ni nyakundi. So guys, in the family graveyard. Kwa mama anakaribianga kaburi. Chonga bena. Kitu ni mbaya. Kitu ingie tu ndio kama. Ndio nalala kwa kupiga live. Sasa sisi tuko live. Mwanaje mwoga made live. Hivi kono. Abenya logo lo mara kora bed live poro. Ha go.
Mepanda? Mepanda? Bishop. Acha nikuonyeshe. Wanini kilala na bado tutaona.